the lady in charge of doing orientation, as she was talking, we were a bunch of us, she was talking to only the two of us, mostly him. She literally gave her back to the rest of the people, literally focusing on who? Mbona tujipendi? You know, it was so bad that he even felt awkward. He felt weird about it. Everyone else was feeling awkward. I was feeling awkward. I was feeling sad because there's another old guy. Ni aibu sana kwamba hata huyo msichana mwenye anaongelea hiyo maneno eh? Kwamba watu weupe wamepewa kipaumbele hapa Kenya, yeye mwenyewe amechagua mtu mweupe. Na sina makosa ya kusema kwamba ni kwa sababu ana pesa. Hello, ujambo, karibuni sana katika channel hii ya kuikomboa Afrika, kukomboa akili ya Mwafrika. Asante sana kwa kupitia from wherever una watch, kwa Kenya, TZ, Burundi, Congo. Now, niko na swali. Kwa nini sisi kama wa Kenya ama wa Afrika hatujipendi? Kwa nini hatujipendi? Hebu tu watch hii video kwanza ndio mjue kwa nini hamjipendi, alafu turudi. Eric. Okay. So something happened today that solidified the fact that sisi wa Afrika hatujipendi. Hatujipendi at all, because one thing that I've learned is that when we go to a Zungu's nation, they don't treat us the way we treat them here. He gets to enjoy white privilege back in his country, then he comes to Kenya and enjoys it to the max. And honestly, I'm sick and tired of this. Why? Because the first time I experienced this, you're gonna forget me stories of Java. But the first time I experienced this was when we went to Diani and we went to the Java. And we were, what did we order? Milkshake. We had the same order. And that the waiter came and told me, a glass is imeisha. So tatumia plastic. And then they went and brought him a glass. No. They brought you a glass. Yeah. They slid it across the table to me and then gave you a plastic one. Yeah, and then said, yeah, you can use a plastic. Mheshimiwa mzungu. As if there's anything special apart from the color of his skin, there's nothing different from us. But yet, they come to our country, we treat them like gods. But when we go to their country, they treat us like shit. Truffles. We just treat everybody normal. No. Black people are treated very poorly there. And we've seen it online. So today it happened in church, in the house of the Lord. So we went to a new church. The church is amazing. Yeah? You know when you're new in a church, they tell you, oh, if you're a visitor, raise your hand. So we didn't even raise our hand. But they had spotted us. Because of why? So they gave us the card. We signed it. They said, oh, at the end of the service, the visitors will be shown somewhere. We went. Tell me why the lady in charge of doing orientation, as she was talking, we were a bunch of us. She was talking to only the two of us, mostly him. She literally gave her back to the rest of the people, literally focusing on who? Mbona tujipendi? You know, it was so bad that he even felt awkward. He felt weird about it. Everyone else was feeling awkward. I was feeling awkward. I was feeling sad because there's another old guy who was there. He was trying to get the attention of the lady who was speaking, and the lady was just brushing her off. At first, she was like, oh, I've seen you a couple of times. You're not a visitor, da, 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 da. And then the guy was like, I really want to speak to the pastor. And she was like, the pastor went. Like, and then when we ask a question, she really goes deeper and deeper and even says, oh, and his card was on top. Cream de la cream. Now, baada kuwatch your video. Baada kuwatch your video. Niko na maneno kadhaa nataka kuongelea. Kama kuna mtu ambaye ni adui ya Mwafrika namba moja, ni Mwafrika mwenyewe. Sisi tumependa sana kusalitiana. Na hiyo sana sana sitadanganya, hiyo iko sana hapa Kenya hapa. Tumeweka tumbo yetu mbele sana. Hiyo ndio sababu tunapenda sana kutawaliwa. Kenya ni nchi ya mwenye pesa ndio mwenye haki. Okay, tukisema mwenye pesa ndio mwenye haki, nani ako na pesa zaidi? Si Mkenya? Ni mtu kutoka nje, mtu mweupe. Anakuja Kenya anapata kwamba hapa unaweza nunua sheria, unaweza nunua wanawake, unaweza nunua
Unaweza nunu, bora tu wewe ni mweupe na tunafikiria kwamba wewe uko na pesa. Bas. Unaweza fanya chochote hapa. Na mtu yote akijaribu kukupinga, sisi wengine tunamshangaa kwa nini anabishana na mwenye pesa. Na sitawadanganya. Maadui yetu hao weupe wanataka tukue hivyo. Kwa sababu gani? Wakati wewe umemdharau mwenzako mwenye ni mweusi sababu hana pesa, basi utamzaliti kwa sababu ya mwenye pesa ambao hata fanani na wewe. Na akimaliza kukarangwa, next ni wewe unakujua. Nina uhakika hapa Kenya tuwezi fanya kitu yenye Burkina Faso wamefanya, kumfukuza Mfaransa. Hata tulalamike vipi kwamba wamependelewa hapa Kenya, hatuna uwezo wa kufanya ambacho wamefanya Burkina Faso, Niger na Mali. Wamemfukuza mtu mweupe, wamemfukuza mkoloni na wamemchunga rais wao. Hapa Kenya tutangangana kumfukuza na kuna mwingine anamficha hapa Kenya. Hapa mwenzenu atapewa pesa, aambiwe tufiche fiche hapa, hii kelele ikishaisha tutoke twende tuendelee kuwanyanyasa. Kweli urongo? Mnajua ni ukweli. Na si Kenya peke yake, hata Uganda nimeona utotutabia, Tanzania pia nimeona utotutabia kidogo. Ni kama tunaletwa na hii mambo ya utalii, sijui ama ni nini, but kila wakati tukiinteract na wao, kila wakati tukiwa na mwingiliano na wao, huwa sisi tuko chini, ama sisi iwe sisi ndio tunawapatia service, tena service zao zenyewe wanataka muende mtrainiwe kabisa vile mtawasavu. Mwelewe manas. Ilali huyo mtu ambao wewe umemkaribisha na umemwamini hivyo na umempatia kipaumbele, anapanga vile ataendelea kuchukua zaidi zako ili utoshee vizuri mahali wewe umemweka. Yeye atoshee na wewe utoshee mahali pa kumsave. Utaitishaje uhuru wako wakati wewe mwenyewe una behave kama mtumwa? Utaitishaje freedom wakati you are behaving like a slave? Ni akili potovu na haiwezi isha hadi sisi wenyewe tuanze kujipenda. Hadi sisi wenyewe tujiulize. Hii kujifanya customer care kila Mkenya ana behave kama customer. Tumeitwa wapole. Yaani wewe ukiuliza nchi yoyote saa hii hapa Afrika, Wakenya wanajulikana na nini? Ni watu wapole sana. Mkono wa hakika hiyo pole itatuletea upole kutoka kwa wenye wanakuja hapa, ama watatuchukulia kama pushover. Ama mtu ambaye hana uwezo wa kujitetea, ni mnyonge. Wajua waweza itwa mpole, lakini watu wanafikiri wewe ni mnyonge. Na kila ukizidi kumuonesha upole wako, yeye anaona vile atakuteka advantage. In other societies, usifikirie kwamba wewe unafikiria uko mpole kwamba wengine watakufikiria ni mpole. Wengine watafikiria wewe ni pushover na watakuteka advantage. Kila mtu amekuja kujichumia. Every foreigner anakuja kwa nchi yenu kujichumia. Na mkijipanua tu, mjiweke ovyo ovyo, mjua atachukua kila kitu na watekelee hata. Sasa kwa nini? Nyinyi wajinga. Kwa hivyo ni aibu sana. Ni aibu sana kwamba hata huyo msichana mwenye anaongelea hiyo maneno, kwamba watu weupe wamepewa kipaumbele hapa Kenya, yeye mwenyewe amechagua mtu mweupe. Na sina makosa ya kusema kwamba ni kwa sababu ana pesa, tunanunulika rahisi. Pesa, tamaa ya maisha mazuri. Ujue hata kuku waga anatafutaga kushiba wakati anafuata mahindi yenye unamrushia umchinje. Yeye ana akili yake ni kushinishibe tu, ndio wanga imepiga. Kwamba umebeba kisu huwa hajui. Hata samaki mwenye mvuvi akienda kuvua anarusha ndoano, samaki anafikirianga, ah, mimi nimeangukia. Wewe kila wakati ukifikiria kushiba kwako, kwamba kila kitu ni kwamba wewe unachunga maslahi yako. Saa nyingine wewe ndio unajiuza, basi wewe ujue. Wewe ndio unanunuliwa personality yako. Thank you very much. Please subscribe and share na tuonane wakati mwingine.